Waathiriwa wa mashambulizi yaliyoshuhudiwa eneo la Olmoran katika kaunti ya Laikipia mwaka jana sasa wanaitaka serikali kuwapa makao mapya haraka iwezekanavyo, japo serikali iliahidi kuwapa makao mapya familia 42 zilizoathirika Septemba mwaka jana. Ni familia chache mno zilizofaidi. Gavana wa Laikipia Ndiritu Murithi akiahidi kuhakikisha kwamba wanapata makao mapya haraka iwezekanavyo. Hapa manyumba hapa tumekaa hapa town, tumepitia shida mingi sana kwa sababu tumekomboa manyumba. Hiyo manyumba ni pesa tunaendelea kulipa. Hata hii manyumba inaenda polepole kwa sababu sijui ni kitu gani kinaendelea, lakini inaenda polepole. Hata yangu bado kuisa, imeajiwa hapo katikati tu, nikaambiwa nione vile nitafanya nimalize hapo. Kwa hivyo nimeongoja mpaka nipate fundi wa kunimalizia, nimalizia hapo. Mchambasi akakuja akachoma manyumba yote yote. Nyumba yangu ikapomolewa, inapomolewa chusi, sina makao. Tarehe 3 mwezi wa 9 tuliamia town. Huko town hakuna kitu tunakula, tumeteseka. Mwenye nyumba anaweka kivuli, sasa tumasanga tuende wapi? Sasa saa hii tunahamia hapa kwetu. Tunalala tu. Hata saa hii ninatoka kwa msituni kukatakata hiyo miti, niweke kitu kidogo kwa nyumba hii vile naweza. Alafu niingie. Tumezunguka sana huku Olmoran mchana mzima leo, na hakika tuweza kuambia watu yote kwamba kazi nzuri imefanywa na serikali yetu ya kaunti, na ninapongeza gavana na timu yake kwa kazi nzuri. Kwa sababu hizo barabara zote tumepita tangu asubuhi na tumezunguka na tumeenda hatujafika mwisho, na barabara zimeundwa. Hiyo ni dhihirisho kwamba sisi tuko na haja na Olmoran, na tuko na kuona kwamba wananchi wetu wa hapa hawatatoka. Kwa sababu wakati tunatengeneza barabara, tunataka wafuate barabara mtu aende kwake. Omudu wothe mu Kenya ako na haki ya kuishi mahali popote Kenya, na kwa hivyo ndio tunaweka bidii ku rebuild hii Olmoran. Muliona huko survey, huko tunaweka stima na tunajenga mambo ya polisi. Hata tu kufika, muliona huko Donyuriwo mahali tumeenda, hiyo barabara zote na hizi barabara za hapa katikati tutaendelea na kuzifanyia kazi, kwa sababu ndio haki ya Mkenya. Na ndio maana mimi natoa, na mnajua mimi ni chairman ya mambo ya Azimio, ndio sisi tunataka Wakenya wote tuingie ama tuwe pamoja kwa Azimio la umoja wa Wakenya. Manake area hii Wakenya kutoka jamii mbalimbali wanaishi hapa, na tunataka waishi kwa amani, na hiyo ndio mlengo wa Azimio la umoja wa Wakenya.